Ni penda katika utendaji wa kila siku tuwe wazi. Wasi viongozi na wale wanaoongoza. Tushakuwa wazi na kuondoa binafsi basi kazi itaenda vizuri sana. Kingine ni swala la kufuatiliaji wajibu ambao tumepewa. Tumeona hapa baadhi ya hoja zimekuja kwa sababu ya kutofuatilia na kukamilisha kazi. Unapoandika barua kwa ajili ya kazi fulani au ombi fulani, basi usubiri utoe jibu, basi upate jibu. Ili wale wanaoongoza basi wapate unafuu wa majibu. Kingine swala la kusanyaji wa kodi. Tumezungumza sana vema, tujitahidi tukusanye kodi. Kodi hizo zilete maendeleo katika wilaya yetu na mkoa kwa ujumla na taifa. Nawasihi sana swala hilo sitafumbia macho, na mkuu wa wilaya usifumbie macho swala la kodi, na kiongozi yote atakayefumbia macho swala la kodi basi atakuwa si mwenzetu. Ni vema kama atatoka hapa katika wilaya yetu. Kingine ni uaminifu, uadilifu na weledi katika ufanyaji wa kazi wa kila siku. Lazima hilo swala tulizingatie kabisa. Usijifanye msafi kumbe wewe ni mchafu. Kweli ulikani kweli umeoga, umevaa vizuri kama jinsi unavyotendea wananchi au unavyokuwa mwaminifu. Kingine ni swala la ubunifu. Swala la ubunifu ni muhimu sana, tena sana. Unapokuwa mbunifu, basi utaleta maendeleo kwenye sehemu yako ya kazi na wilaya kwa ujumla. Nawasihi sana ndugu zangu, tu ubunifu. Tusubiri ile miradi iliyoachwa siku nyingi. Lasha, tubuni miradi mingine. Tungependa mkoa wetu uweze kuwa na hati safi, wilaya zote, halmashauri zote. Kwa hiyo mnatakiwa na nyie muweze kutusaidia pale ambapo mnaona kwamba wanalegalega, basi wahimizeni haraka ikiwezekana. Mnaweza mkatuita hata sisi huko wilaya kwamba hapa tukiwaagiza hiki hawataki, sisi tuweze kufanya nao kazi vizuri na tuwasimamie vizuri, kwa sababu tunapo kwa tunaona kamati ya bunge inakuja halafu mwenyekiti anakosa jibu, haipendezi. Na yeye ni mwanadamu, na yeye anasimamia watu ambao wanatakiwa msaidie. Ndio maana mliweza kuchaguliwa, wengine waheshimiwa na wataalamu, ndio maana mko hapa. Kwa hiyo tusije kila wakati akisimama na kamati ya bunge yeye anapewa anaaibishwa. Hapana, hiyo hatuipendi, na tunaomba iwe mwisho kabisa. Hesabu zingine za mwaka unakuja si nzuri, na ikiwezekana hizi hoja ziweze kukamilika na kwa haraka zaidi ili zisiweze kuvuka mwaka. Halafu kuhusiana na maagizo ambayo nimepewa na mheshimiwa wangu wa mkoa, tutayatekeleza na kamati yangu ya ulinzi, lakini pia waheshimiwa madiwani huko mko mlichaguliwa ili wewe muweze kusimamia kata zenu, tarafa zenu. Kwa hiyo msikae kule mna relax, mnasema ngoja tusubiri mkurugenzi aje. Mkurugenzi yuko mbali kidogo. Hebu pita kwenye kijiji, angalia hilo swala la kahawa na bwana shamba wako. Na mchukue hatua, wananchi wetu wazuri wanajua. Faini inajulikana, mtu anayeandika chini, mtu anayevuna mbichi, mtu anayefanya biashara holela bila leseni, anaenda kuwaibia watu futura. Kile kitu liko mjini sasa hivi imeibuka tena kwa haraka sana. Ndio maana nimeiweka hapa. Wabadiwani na dangani.